2020 my brother Ken Makelo Lusaka. Kava governor number 3 wa jimbo ya Bungoma. Alese tarehe 26 mwezi wa 8 na check na handover power mheshimiwa Ken Makelo Lusaka. The governor number 3 wa jimbo ya Bungoma. Hello? Mala sezi na alo manandi bando babu Ngoma venyile huwa lisi ya Lusaka anafasi ya endele ni kasi yewe esese nge Wangamati sendecha kubu Ngoma inu bali inani ya Ken Makelo Lusaka ta afanyie watu wake kazi, because if he does well and Bungoma goes ahead, all of us will benefit as residents of Bungoma. Mana ala karabwe nao as nabo wabia senacha naro kema bongaroma ezelele ngusi yanga mandas ngusi yanga mandas na arobi ya hundu wa yapa hili mabonga wali ahabo na kota dano wanyama ino kecha yanga nari yako mandas yes no no mwenu hii wanu bali ndo meluso wali eze no no hello. Lakini mimi nikasema mambo ya siasa itakuja baadaye. Ni mabonga kama kulo manano, so mwanya kama julita. Wagala sipa na kababo yela kwa mila anano. Ita. So wacha tuongoje 2027 bado mbali, Mwenyezi Mungu ni anajua. Lakini ni mali mheshimiwa mtaki ni mabonga ba makuru mana na wando usha thank Jack Wamboka. It's not easy kabali your main competitor aline ndi kusika sionge sino mala wichobe. We must thank him. Hey, pigia Jack makofu. We must thank him because it's not easy for him to come and be here and we want